Hey! Uwe ayupo uwe mbona? Ayupo? Ayupo uwe katoka tangu asubuhi. Katoka asubuhi? Hmm. Sasa, kwanja, nani alifanya upuji huu kwanja kule chooni, eh? Hivi kweli mtu na akili zake timamu, unaweza kuacha mjigo kweli pembeni pale, yani mjigo unaacha mubachala bila chenga, kweli? Yani live. Hivi nataka chitu fanyeje, tuchinywe chai, tuchele chakula kwa sababu kuna tu biashara yako uliochocheza pale chooni. Utatibu gani tunaletiana uchafu jamani? Eh, afu watu wajima wote tunakaa huko ndani. Mbona mambo haya yalikuwa hapo kwa nyuma, sasa hivi yamechamili cha hivi. Ba mwenye nyumba, kiukweli hapa asubuhi ya kwanza kuingia chooni nilikuwa mimi. Mm. Baada ya kutoka mimi, akaingia ndugu yangu, kaoga, kamaliza, kaondoka zake. Ila wa mwisho mama mkwe wako. Unachema? Yaani mambo mengine bwana. Hivi utaratibu gani bwana? Mbona mambo haya yalikuwa hapo jamani? Eh, afu jamaa watu wajima wanafanya mambo ya kitoto kama haya? Eh? Hivi tuna mambo gani haya tunaletiana haya? Mambo ya chamba huko mjini huko kijijini huko chete mjini. Huko unaweza kulima na ukajichadia na jembe, huko cho jembe huko na flachi. Acha mtu anachukua kopo kimoja anaenda chochooni. Hivi kweli? Ndio mambo gani ndio utujima na uchitalabu gani tunaletiana? Mpaka tuambijane ukweli bwana. Hivi kwanza mimi nachangaa. Hivi mtu unawejaje mtu kwenda mchituni kukata mbao kubwa kubwa na kiwembe tu? Unawejaje? Eh, baba mko una matatizo wewe. Hivi mbao hizo zikatika na kiwembe kweli? Nikulije wewe umehitaji kukata gogo na kichoda. Eh? Huyu baba ana mambo, umekunywa wewe pembeni, unansingizia mimi. Wewe mwenyewe bwana, wewe mwenyewe mbona flash mtu mzima bwana, tukwambia ukweli. Umekunywa wewe na mkeo. Na utahama. Huyu baba ana matatizo eh? Toka nijia hapa mimi kila siku matatizo. Mnakunya nyie pembeni na mkeo, mnaniambia mimi. Mnafanyaje sijui mnaniambia mimi. Mnakula wenyewe mboga mnaniambia mimi nimekomba. Ha? Na hata mnifanyie visa mimi hapa nimefika. Mr. Fuji. Mr. Fuji. Raha ya kula chakula ujue chaliwaji. Kula wali biryani, kula zege chapati. Supu samaki wali nazi na ndizi. Mwezenu napenda kula.